And very much. Kwa sababu nimekuwa nikipinga sana. Because I've been opposing a lot. Na ningetaka kuwatia moyo. And I want to encourage all of us. Wale ambao mnahubiri injili. Those who are preaching the gospel. Nakumbuka ndugu mmoja nilitembea katika ushirika mmoja. I remember one brother when I visited a fellowship. Nilikuwa naenda Pefa. I was going to Pefa church. And walikuwa wananiambia repentance si kanisa mzuri. And they were telling me that repentance is not a good church. Na nikaamua. And I decided. Nitakuwa nakuja. That I will be coming. Nione. So that to see for myself. Hiyo ubaya yenye wanasema. The badness that but they normally speak of. But I was coming. Na kana angalia mkiselebrate. Sitting and seeing how you celebrate. Nikienda nyumbani. While I go back home. Nauliza mme wangu maswali mengi. I ask my husband a lot of questions. But kitu mme wangu alikuwa ananiambia. But one thing my husband used to tell me. Alikuwa ananiambia submit kwa Mungu tu. He was telling me just submit to the Lord. So nikatembea ushirika moja. So I visited one day one fellowship. Ndugu mmoja akaniambia. One brother told me. Nilikuwa navaa vibaya. I was wearing very badly. Nilikuwa navaa trousers. I was wearing trousers. Nilikuwa navaa miniskirt. I was wearing miniskirt. Nilikuwa nashuka nywele. I was even making my hair. Huyo ndugu aliniambia jambo moja. That brother told me one thing. You are heading straight to hell. That you are heading straight to hell. I was so much offended. Niliweza kukwazika sana. Niliongea mambo mengi hapo kwa ushirika. I spoke a lot in that nilikuwa very fellowship. Nilikuwa so much offended. And nilikwazika sana. Lakini chenye nataka kuambia. But one thing I want to tell you. Hiyo neno ilikuwa inaongea na mimi kila wakati. That word was speaking with me daily. I'm heading straight to hell. Ninaelekea jehanamu. Nikilala usiku, I'm heading straight to hell. When I sleep at night, naelekea jehanamu. So, kwa hii harakati ya kupinga. So, in that incident of I was so rebellious. Nilikuwa mwasi. Sikuwa nataka kusikiliza chochote. I didn't want to hear anything. Then another time unajua ukiwa rebellious a woman as a rebellious wife. Kisha wakati fulani unajua ukiwa mwanamke kama mwasi. Unahisi kwamba umefinyiliwa. So mimi nilikuwa na feel I'm oppressed. So I was feeling like I'm oppressed. Na feel I should leave this marriage. Na nilikuwa na maana kwamba niache na ndoa, niondoke. Until another time I thought of suicide. Hadi wakati mwingine niliweza kufikiria kujitia kitanzi. Na nikawaza. I want to leave this marriage. Nataka kutoka kwa indoa. Nakumbuka niliambia mume wangu mimi naenda. I remember I told my husband that me na sayo I'm going. Namwambia naenda nimepack. And at that time I'm telling him that I'm going. I have already packed. Nguo nimeweka sitting room. Already my akitoka kazini kamwambia mimi I'm leaving. While he came from job I told him what for me I'm told leaving. Me, kila alichoniambia. Hakuniambia chochote kibaya, aliniambia tu siende leo. He never told me anything bad. He leo just told me that kazi. That don't go today. Today I'm going for kesho nikirudi asubuhi. Tomorrow when I come back. Utaenda. You will go. Hata nauli nitakupea. Even the fare I will give it to you. That night. Usiku huo. Nilipoingia kulala. When I went to sleep. Nakumbuka nilikuwa nimejichanganya, yani nimechanganyikiwa. I remember I was really confused. I used to go to any church. Nilikuwa naenda tu kwa kanisa. Nikisikia kuna crusade. Ukaiwe tu mkutano wa dhana. I go. Mimi naenda. Kukakuwa na mambo mengi. We heard a lot of things. That night. Usiku huo. Enye nimeamua tomorrow I'm going. That I've decided that and the next morning I'll be going. I'm not going home. Na nilikuwa nimeamua siendi nyumbani kwetu. I'll just go. Nitaenda tu. Wherever I'm going I don't know. Mahali popote nakoenda siko najua. I remember after my husband left. Nakumbuka baada ya mume wangu kuondoka. I cried. Nililia. Mpaka nikalala. Hadi nikalala. Na nikaambia Mungu me I don't know anymore. And I told God that I don't know more. Nikalala. I slept. That night. Usiku huo. I saw the prophet came. Niliona manabii wakija. Hadi kwenye chumba changu cha kulala. He talked so many things to me. Alizungumza maneno mengi kwangu. I see you want to kill yourself. Aliniambia kwamba naona unataka kujiua. And I see you've given up. Na nakuona kumekata tamamu. Now give me your hand. Sasa nipatie moyo wako. Nikanyosha mikono yangu. Akatap kwa mikono yangu yote miwili. I stretched my arm and he tapped on my arm twice. Akaniambia now I've blessed you. Akaniambia sasa nimekubariki. Go serve God there. Naenda kumtumikia Mungu huko. That day when my husband alikuja asubuhi. Hiyo siku wakati mume wangu alirejea asubuhi. Alifikiria anakuja anipe nauli niende. He thought that he was coming to give me fare to leave. Tulikuwa tunaamkia Sunday. We were now waking for Sunday. Nikamwambia I told him today tunaenda church. Leo tunaenda kanisani. So nilikuwa nikimwambia tunaenda church. So I was telling him that we are going to church. Ananiuliza church gani? And he was asking me which church.
I remember tuliko tukijitayarisha vizuri. I remember we were preparing ourselves very well. Ikifika ni kuondoka. When it arrives for departure. Mimi namwambia na ujue siendi huko. I used to tell him that you know I'm going not there. Watoto wanakuja na yeye. The children were coming with him. Mimi naenda kanisa nyingine. And for me I was going to another church. From that day nikamwambia. Kwanzia hiyo siku I told him. Nitaenda church na wewe. I will be going to church with you. But sasa nilikuwa bado niko nakuja. But now I used lakini to coming. Niko na kupinga mingi. But I was having opposition. Nikipata watu wanaongea about repentance. When I find people speaking about repentance. Nachangia. I also used to contribute. After that. Baada hiyo. Baada ya kubarikiwa na manabii. After now being blessed with the mega prophets. From there. Kwanzia hapo. I used to dream rapture. Nilikuwa tunaota unyakuzi. Every time I sleep. Kila wakati nikilala. I see rapture ime happen. Ninaona unyakuzi umetendeka. Na nimebaki. And I have remained. Every time I sleep. Kila wakati nikilala. I see rapture ime happen. Naona unyakuzi umetokea. Na nimebaki. And as for me, I have remained. I could wake up sometimes. Ningeamka wakati mwingine. Naambia mume wangu. And I tell my husband. Are we still on the earth? Je, bado tungali duniani? Rapture ijafanyika. Sometimes I could think even I should call some people. Wakati mwingine hata nilihisi kwamba nipigie watu fulani simu. Nisikie kama rapture ukweli ija happen. So that to hear from them if the rapture is not happening. Hadi na tune in radio. And even to open up the radio. Na wakati mwingine mume wangu alikuwa akitune radio. And at times when my husband used to switch on the radio. Mi wacha nilale, wewe endelea kusikiliza. I used to tell him, you continue listening for me, so, I'm sleeping. So, ikakuwa naota rapture. So, I was, rapture, used to dream rapture. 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 Na hii rapture, nikiota naota, tunaona, tunabaki familia yetu wote. And this rapture, I used to see that the whole of our family has remained. So, juzi juzi. So, recently. Nikaota. I dreamed. Nikaona a very big clock up here. I saw a very big clock up here. Na ilikuwa imefika 12. And it had arrived 12. Na imepita na 5 minutes. And it was past 5 minutes. Always in these dreams. Kila wakati kwa hizi ndoto. Ninajiulizanga maswali. I normally ask my questions. But whoever answers me huwa simjui. Lakini yeyote ambaye ananijibu, I don't know him. Ninaulizaga maswali na ninajibiwa. I normally ask questions and I normally receive the answers. And I asked. Hii saa kwa nini imepita na 5 minutes? Why has this clock passed 5 minutes? Na kwa nini ina move back tena in a very high speed? And why is it clocking back in a high speed? And the person answered me. Na mtu ambaye alikuwa ananijibu. Always this person anani answer, naona tu ni mtu amevaa white. Normally this person who normally answers me is clocking white. Aliniambia this watch. Aliniambia hii saa. Is waiting for you. Inakungojea wewe. You should go back. Unapaswa kurudi. Repent. Kutubu. Start afresh. Kwanza upya. Be baptized. Ubatizwe. Serve God. Na umtumikie Mungu. Time is up. Wakati umekwisha. So that day niliamka. Hivyo hiyo siku nikaamka. Nilishindwa hata kwenda darasa. I was even defeated to go to class. Nililia tu the whole day. I cried the whole day. Na nikaamua I'm going to travel to Eldoret. Na nikaamua kwamba nitasafiri kuja Eldoret. And be baptized. Na kubatizwa. Nilifika nilipiga simu. I arrived and I called. Nikabatizwa. I was baptized. And I thank God. Na namshukuru Mungu. Now me here. Sasa mimi hapa. I want to repent. Nataka kutubu. Totally repenting. Kutubu kabisa. Before all those people. Mbele za hao watu wote. When you walikuwa wananihubiria. Those who are preaching to me. Napinga. And I used to oppose. Na kuna wenye walikuja ushirika kwangu. And there are those who came fellowship at home. I nilionekana unwelcoming. Nilionekana siwa makaribisho. Kwa sababu I was so much rebellious. Kwa sababu nilikuwa mwasi kabisa. I'm very sorry. Ninaomba samani. Munisamehe. Forgive me. Na mniombe pia Mungu anisamehe. And pray to God that he may forgive me. Asante. Thank you. Okay. About dressing. Kuhusiana na kuvalia. Nimekuwa pia nikikataa kudress. Like a repentance and holiness. I was also rejecting to wear, to clothe like a repentance and holiness member. I've been wearing like a Muslim. Nimekuwa nikivalia kama Muislamu. When you get me out there, ukinipata huko nje, you can't know that I'm a repentance and holiness. Uwezi kunijua kama mimi ni mshirika wa toba na utakatifu. I remember one time I dreamt. Nakumbuka wakati moja nikaota. And I was told the same way you are ashamed. Na nikaambiwa vile vile ambavyo unaibika. God will be ashamed of you. Mungu pia atakuaibikia. Now start dressing well. Sasa anza kuvalia vyema.
And you people, let me tell you. Na ninyi watu wacha niwaambie nini. Kweli prophet ni mtu mkuu. The prophet is a great, great servant. I remember before we went to Menengai 6. Nakumbuka kabla tuende mkutano wa Menengai ya 6. I dreamt about rapture too. Niliota kuhusu unyakuzi. And the person who was speaking in that dream. Na yule ambaye alikuwa akizungumza kwa hiyo ndoto. The voice was for the two mightiest prophets. Sauti ilikuwa ya manabii wakuu wawili wa Bwana. I remember kwa hiyo dream people were running. Na nakumbuka kwenye hiyo ndoto watu walikuwa nakimbia. I was meant to see how people are running. Nilisababishwa kuona vile watu wanakimbia. And I could hear him say. Na ningewasikia ukisema. Look at them. Watazame. They are running. Wanakimbia. How comes? Je, iwezekana nyuma? They did not predict the time. Ya kwamba kuweza kutabiri majira. Waangalie tu. They are running. Wanakimbia. How comes? Ya iwezekana. They did not predict the time. Hawakuweza kutambua majira. I remember in that dream I had my two sisters. Nakumbuka kwenye hiyo ndoto nilikuwa na dada zangu wawili. And all of a sudden I realized rapture is happening. Na ghafla binfuni kagundua unyakuzi umefanyika. Na nikaanza kuambia dada zangu. And I began telling my sister. Unajua rapture inafanyika. Tutubu. Let us repent. Tulitubu. We repented. Tukimaliza ninaona kama hatujatubu vizuri. Finishing, I realized that tena tuseme Bwana Yesu. And I told them that let us say Lord Jesus. As we finished, I tell them na the reason why like we have not done it right. And we were kneeling down, tukiomba, praying. But, lakini, huyo mtu, I don't see the face. This person, I was not seeing the face. But the dressing is just the same as the prophet and address. Lakini kufalia, kulikuwa ni kufalia kwa manabii wakuu wa Bwana. Alifika hapo penye tuko. He arrived where we were. Akasema, and said, now this is good. Sasa hii ni vyema. Continue doing this. Endeleeni kufanya hiki. But just look at them. Lakini watazame tu walimu. How they are running. Vile wanakimbia. How comes they did not know. Yawezekanaje hawakutambua. Na tulipoenda Menengai. As we went to Menengai 6. Nilikaa sehemu yenye watu walikuwa. I sat at kulikuwa a place na kiwete. Where we had a cripple. Venye prophet aliingia. When the mega prophets of the Lord entered. I heard him say. Nilimsikia akisema. Look at them. Watazame. They are coming. Wanakuja. And all of a sudden nikajirudia nikajiambia this voice. Na ghafla binfu nikajirudia na kusema hii sauti. Nimeisikia kwa ndoto. I heard it in the dream. So we have a mighty, mighty prophet of the Lord. Kwa hivyo tunaye nabii mkuu mkuu kabisa wa Bwana. Mbarikiwe. Be blessed. I don't know what you have heard. Sijui kile ambacho umesikia. I don't know. She was